Sasa na kila nikikusogelea unasogea unaniangalia. Sasa sasa kukuangalia. Maana kila ninapokuangalia sikumaliza. Sasa tumekuja kuangalia na umu. Nicho kitengema nicho kikuta tofauti. Yaani nimekuja huko nikijua niko na mwanaume wa haja, lakini nafika huko mambo meusi. Mbona sikuelewi? Usitokewa kitu gani? Una nini cha kufanyia? Jamani kwani siki hapa hiki? Kinini? Hiki. Kinini? Kwani hiki ukioni hiki? Kabisa unakaa nikajua bonge la mwanaume umevimba mgongoni kifua hicho. Kuingia hata kile kibamia kikubwa. Hey. Chako sio tuseme hichi kiukucha. Hebu nikuulize kwanza. Una miezi mingapi tangu uzaliwa? Usikute nikawa mtoto mdogo umewaipota miguu tu wewe. Kwa hiyo yani ngoja tufike mwafaka tunafanya tufanye. Una kifanyio kwa sifanye. Kwa hiyo hicho kwa nacho kinini hicho? Nakwambiaje? Hicho ukisema yani ukisema kwamba nikuruhusu tufanye hiyo show, si ndio? Ehe. Black hizo bilinganya. Hapa nilipo naandaki. Sasa sijui umenitongozea nini mpaka tunaingia undani na cha maana. Nani sijui umenitia nini huko? Unajifunza kutongoza ndo kama unajifunzie kwangu. Mimi sio kichwa cha mwenda zini cha kujifunzia kunyoa. Mimi mtoto wa Kiswahili tena Mswahili hasa. Wewe Mswahili. Nina uwezo kumili wanaume hata watatu lakini wenye mashine za kwenda sio hicho. Wewe Mswahili. Kikucha hivi kweli mwanaume unavaa boxer suruali unaiki. Wewe Mswahili. Sasa wewe Mswahili, uswahili wako ulipoishia hapo hapo mimi ndo napoanzia. Sasa tunataka tuonyeshane uswahili. Wewe unajifanya Mswahili, mimi Mswahili, Mswahili nimeshindikana. Mswahili Mswahilini. Yaani mimi nimezaliwa tu break ya kwanza nimezaliwa nadondoka kwenye mshimo la takataka. Nafika pale kila mtu ananiangalia. Machizi wote nimezaliwa machizi wananiangalia. Nimelelewa na machizi. Takataka. Unitishishi matakataka. Mimi nazaliwa chupa imepasuka kwenye boda boda. Nafika Muhimbili tayari mtoto nimeachwa geti na mama. Nimezaliwa Muhimbili. Mimi nimetoka pale kwenye shimo la takataka nikapeleka hospitali ya Mwananyamala. Nipo Uswahilini tu na nitoka natoka huko mdogo wangu mpaka nafika hapa na ka Uswahilini tu. Kwa taarifa yako hapa nipo nina maneno kama kiwanda cha kanga. Unaona maneno cha kiwanda cha kanga. Kuna shicha neno jipya kwenye ile kanga mpya. Una maneno kwa kiwanda cha kanga. Nazaliwa tu. Na siogopi babangu na mamangu wanagombana leba. Ndio natoka nchwe kutoka nje washangaza wangu wamekuja na sasa na kigomo cha Uruguay utanitishia nini? Mimi unaifanya una maneno kama kiwanda cha kanga. Mimi nina maneno kama kamusi. Kila siku natunga neno jipya. Kila atakayotoka msamiati tunaliingiza huko. Sasa nakwambia bibi wewe kama unijui vizuri mimi baada kutoka udogo wangu nimekuja kusoma shule ya msingi Mburahati pale. Nakwambia pembeni kituo cha polisi, nyuma hospitali, ukiangalia pembeni makaburi. Bado nikusoma. Mimi nimesoma Luanga shule ya msingi na nimeanza mwisho darasa la 4. Nyuma pana Mirembe, mbele pana shule ndio ujiulize. Usifikiri kwa nichukulia poa poa. Upo. Ndio ninakwambia hivyo. Unajifanya chizi. Mama yangu hapa nilipo muuza mchezesha upati babangu dalali. Babako maneno kwetu ndio yalipozaliwa. Baba yangu na mama yangu wana madeni nakwambia kila kutoka baba kavaa ushungi mama kavaa dela kajifunga sura. Hawataki kuonekana kwa sababu wanaficha aibu. Na nimelelewa na bibi yangu huko. Nani Buguruni kwa kwenye mabanda ya kwenye mabanda ya Gongo. Bibi yangu anapika Gongo anauza mnazi. Na marafiki zake defender za polisi kila siku mshike inshallah azo mimi counter za basi. Bibi yangu wa kawaida. Ule bibi yangu wa kawaida, bibi yangu mimi nakwambia kazeeka lakini kutembea na mtoto wadogo iko vizuri. Kila mtoto atakayeenda pale anamtaka yeye. Anataka aje tamu wake upoje. Bibi yako anasubiri huyo. Wewe unajifanya mswahili nakwambia mimi mswahili kwangu umelala hapa. Nakwambia ukubwa wangu mpaka unavyoniona hapa mimi sina marinda cha kwanza. Hapa nilikuwa nakupima imani. Hapa mimi mwenyewe nilikuwa nakujaribu vile vile. Hapa nilipo ninagonolea. Jaribu kama unagonolea mimi na UTI sugu. Haiponi maisha. Dawa zote nishamaliza. Na kwa taarifa yako hapa katikati pameungana. Maana mwingine tokeni mwingine katokea mbele. Paka chanika. Jamani, mimi naitwa Eva Watu aka Sambona. AKA nyingine yangu ni Slay Queen wa Kisukuma. Yuko na mume wangu hapa, mume wangu wa kufikia. Hebu atambulishe kidogo huko watu. Mimi ndo mume wangu. Nani mume wake wa kufikia anaitwa Boy the Building Big Crazy from Lembe TZ. Mgogo kwanza kutumia tipa wa poda. Mgogo wa kwanza kutumia tipa wa poda. Jamani, tipa wa poda ni solution ya mambo yote ya wanaume na wanawake ambao hamjui raha ya mapenzi. Hiyo inaitwa tipa wa poda aka heshima ya ndoa. Ili mume wangu la kufikia hili lilikuwa halinifikishi kule Buguruni. Wakubwa mmenitambua hapo. Ilikuwa nilifikishi Buguruni. Sasa nikalitukulia tipa wa poda, nikalipa. Sasa nilivyolipa ili mume wangu la kufikia, likaitumia nikaenjoy mtoto wa watu, mtoto wa Kisukuma. Nikajikuta kama niko Marekani hivi kama Zambia. Kwao mambo yakawa fresh. Kwao nakushauri na wewe, hebu washauri kidogo hapo. Na cha shauri mimi mtumie tu tipa wa poda japokuwa umemaliza. Tumieni tipa wa poda jamani, muache kudanga. Usione mtu anachepuka, wewe mwanamume msichepuke. Tumia tipa wa poda umridhishe mke wako jamani. Tumia tipa wa poda, enjoy life.